Kwa nini tumechagua jazz kuimba hizi wimbo? Kwa nini hatuja ziandaa kwa jinsi wanavyoimba duniani bote? Kwa sababu mimi nina wazo moja kwamba jazz ni music ambayo watu wanashangaa. Hawajui nani atapiga hivi, ataingia hivi, nani atasema hivi na hivi. Na hii ndio ni hadithi ya Mungu. Kwa sababu alipofika Yesu, watu kwa kweli wameshangaa. Mungu, Emmanuel, yeye anafika pamoja nasi. Na hata pia yeye amefika kama mtoto mdogo. Na sio ndani sehemu za watu wakubwa, wabonge, wa malik wote, lakini ndani watu familia moja wapo ambao watu hawana hela ya kutosha kama wengi hapa. So kwa hiyo tumechagua jazz kwa sababu jazz ni jinsi unavyofanya kushangaa. Na hii wakati wa Christmas, ninaamini kwa nyinyi